pazia rasmi la ligi ndio limeshafunguliwa. Tumepata picha gani sasa halisi kuelekea ligi yenyewe mara baada ya kushuhudia mechi hizi za Ngao ya Jamii? Kwanza of course itifaki imezingatiwa. Kwa maana ligi ilipacha msimu uliopita ndo Ngao ya Jamii pia imeisha hivyo hivyo. Kwa maana kwenye nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Na ya nne. So nafasi ya ni Coastal Union. Yeah, uko sawa. Yes. Hebu ngojeni kwanza. Simba tutaizungumza au tunaondoka? No. Hii tunazungumza Ngao, ndo tunamaliza hivyo, tunahamia sasa kwenye mechi nyingine. Simba sisi. Sisi tuko tunazungumza Yanga na Azam. Sisi wana Simba tupo hapa na mkalaboko tunasubiria tuna yetu. Lakini wasiwasi wangu mimi tu ni kwa nilichokiona kwa Young Africans kwenye hizo mechi mbili. Na wasiwasi Yanga wanaweza wakawa na unbeaten season nyingine. Wewe bwana, acha. Yaani nina wasiwasi Yanga wanaweza kumaliza ligi bila kufungwa, bila kupoteza. Au unataka tuhifadhi receipt kama kawaida? Yaani wasiwasi huo upo na uona. Kwamba Yanga shughuli yao haishii hapa kumbe. Yanga wanaweza kumaliza msimu bila kupoteza mechi. Sasa hivi Yanga nikiangalia ni kama maroboti fulani hivi. Yaani kuna kitu kikubwa sana, yani kimezidi kuongezeka. Yaani ni kama roboti. Kwa nini? Kwa sababu ya quality ambayo ya bench inamsha ubora wa kila mchezaji. Angalia siku mbazi kidogo. Siku ambayo tumuimba Duka Buya baada ya kufanya ubaya mwingi sana uwanjani. Mechi inayofuata Mudathir alikuja alifanya ubaya vile vile. Sasa jana Abuya akujia muda ameanza mechi na katoa pasi sukari ya bao la kusawazisha. Sumenelewa. Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo fitness level ambayo Young Africans wako nayo. Wako fit mno. Unajua jana nilivyokuangalia Simba ile mechi ya Coastal nikasema hawa wako exhausted. Fatigue imeanza kuingia kwa sababu ya intensity ya mechi ya dabi. Kuna kitu imechukua kutoka kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Lakini ni maongea Young Africans jana. Yaani hawa watu hawachoki. Yaani unajua ungeza kuongeza dakika 90 nyingine. Wako vile vile. Bado watu wako vile vile. Na mambo yangekuwa mengi vile vile. Hapo kuna mtu jana akasema eti na sisi hata tujanywa maji wala nini. Yaani tu hapa hapa. Nikasema ni hao na basi. Kwa hiyo kwanza fitness level yao. Sawa, hizo nishikilia hapo. TikTok Capital E. Robo Sai Nguvu imeletwa kwako na Vivo Energy. Hey, Fundi Michael. Na nini ambacho umekitazama hiyo jana? Kama ambavyo mtu azuiliki kushangilia. Cheke kwanza. Sasa ukisema tucheke ndako utaisha. Bana jana. Na count kawaida. Jana nimeona individual performances nyingi, lakini ya Shadrack Boka was very amazing. Isaka. Yes, and very amazing. Unajua tunasema mpira kuna moments mbili. Timu ikiona mpira, timu isipokuwa na mpira. Defender naye anajijua hapo. Yanga ikiona mpira ikifanya build up from the back, pia inamhusisha Shadrack Boka. Composure alionayo, pasi sahihi anazorudishia walinzi wenzake, anavyocheza kwenye line to support ile build up, kufanya timu itoroke mtego wa pressing. Very exceptional. Jana amefanya vizuri. Akivuka mstari wa pili anakuwa hatari vile vile kwa sababu ya kasi yake nzuri na anajua kucross mpira kwenye box. Mpira akiwa nao anautanguliza, anakimbia sawa sawa na mpira. Anaweka umbo la C afa ana cross mpira kwenye box. Yale ni mafundisho ya walinzi kucross mpira kwenye box. Boka anafanya hivyo, Boka alifanya hivyo jana. Na moja ya matunda ni Diaby kujifunga bao ambalo lilikuwa la pili kwa Young Africans. Alimkimbiza Lusajo Mwaikenda vizuri sana. Yoro Mamadou Diaby alikunywa sumu. Hiyo ni kwa lugha ya harage. Alionja sumu. Kwa lugha ya harage. Sawa, tumalizie. Kwa hiyo wakati Lomalisa ametoka, maswali yalikuwa mengi, nani ataingia? Kwa sababu tuliona Lomalisa, moja ya sifa yake kubwa ni ball control nzuri ambayo inasaidia Yanga build up from the back, lakini akivuka ana ustadi sana wa kucross mipira. Jina lake likawa waziri wa maji. Sio Shadrack Boka anaenda mule anapita mule. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza Yanga kujua kufanya replacement ya wachezaji wao. Walianza kwa Yannick Bangala, ilionekana kama ni kitu cha mara moja. Lakini wakafanya kwa Juma Shaban, walimpata yao ikawa bonge moja la story. Lakini hivi sasa wamempata mbadala wa Lomalisa. Inawezekana kuna michezo mingi tutaendelea kumfaidi. Lakini kwa intensity ambayo Azam walikuwa nayo na ile line of quality,
mimi nimejiridhisha Boka ni mali. Boka kama Boka. Sawa. SGR sasa. Tiga na Luki nje man of the match wako kwenye mechi ile jana. Nitampa Zuzwa. Okay. Zuzwa ndo. Yes, ukiacha kwamba anatoka winning side. Timu ambayo ilishinda, lakini pia yeye ndiye alikuwa kila kitu kwenye timu, kuratibu mipira yote mizuri kwenye timu, alafu anaongezeka kitu kingine ambacho sisi tuliocheza idara ya midfield ya hatuna sifa hiyo. Okay. Mzuri sana pia kwenye kukaba. Sawa. Yes. Nani man of the match? Shadrack Boka. Boka. Man of the match wako Wilson? Unafikiria Zuberi George man of the match wako nani? Kwa mechi ya jana. Yusuf Dabo umesema? inakupa kasi kwa sababu Yanga wana performance wengi sana. Sawa. Yani tumekuelewa team performance. Au kwele kurako na haribika haina mtu. Yani anaona swini huyu au ni swini mpeo. Swini Max swini. Basi mpe rajiga. Au nimempa mjiwe tunaondoka na Boka. Tulifunge kwa namna hii.